Mtazamaji, bila shaka unakumbuka lile shindano la KTN la Burusha na KTN, na David Olubwayo Angoma ndiye mshindi wa zawadi kuu katika shindano la Burusha na KTN ambalo limekamilika. Olubwayo ambaye anafanya kazi ya kupakia mizigo katika kampuni moja hapa jijini Nairobi amejishindia runinga aina ya Samsung yenye ukubwa wa inchi 65. Olubwayo ambaye ni mkazi wa eneo la Khwesero, kaunti ya Kakamega, amepokea zawadi yake mapema leo katika makao makuu ya kampuni ya Standard Group kwenye hafla ambayo ilikuwa imejaa mbwembwe na vifijo. Runinga hiyo yenye thamani ya shilingi 1500 ni moja kati ya zawadi tele ambazo walioshiriki shindano hilo wamepokea. Aidha, wapo wale ambao hapo awali walipokea simu za rununu na vifaa vya elektroniki kutoka kwa kampuni ya Samsung. Walioshiriki shindano hilo walitakiwa kutizama runinga ya KTN kisha kujibu maswali baada ya kujisajili kushiriki shindano hilo la mauzo. Mkuu wa kitengo cha mauzo na vipindi kwenye KTN, Nancy Wangui: na nimejiona mimi kweli ni mtu mkubwa huko Khwesero, kwa sababu mshamba ameniambia nikifika kule hakuna mtu anakutivi kama hii yangu. Well, Burusha na KTN was a promotion that we did for our consumers. It was a 3-month promotion where we had 25 winners every day. They were winning a range of Samsung products from phones, TV sets, and today we're rewarding our grand winner of this large TV today.